mimi nani nani wana nigeukia Unajua kawaida ya muembu na mwembere ukiua nyoka na utaki kuona ingine karibu lazima pia utafute mayai yake. Na kwa sababu hapa hatujapigia ODM hii kitu inaitwa azimio is equals to ODM. Na hapa embu tunasema ODM in bracket azimio kwa sababu inaitwa Jubilee, inaitwa Mbasi, inaitwa nini, yote hiyo ni mayai ya ODM. Na kwa sababu sisi hapa hatujapigia ODM kura, tunatema tarehe 9 hao wote ni nyoka tunavunja, kawaida ukiua nyoka unaua pamoja na mayai yake. Yao yote tunafagia, tunapeleka PO box Bondo. Dania Wilbaro.